take care of her. Tumia macho, ona, nywele yako ni nzuri, finished. Does it cost you anything? Lazima ugoogle utafute romance. That your cloth is wonderful. Wow, I love it. You look nice in that cloth. You look nice in this. And cheer her up. Let her feel she's the queen. Mruhusu akue tausi mbele yako. Hata kama atakuwa kuku kwa watu wengine. Let her feel honored. Let her feel your queen of the house. And when we do that, I tell you the truth. Kwa kama Solomon, Solomon married 1,000. Na Bible, hakuna mahali penye Bible inasema Solomon alidivorce 1,000. Wewe uko na moja imekulemea. Acha mchezo.